Karibu iSwahili. Kama vita ya pili ingetokea katika zama hizi za teknolojia na majeshi ya kisasa, hatua za mwanzo zingeanza kwa kasi sana. Kwanza, Ujerumani ingejaribu kushinikiza Austria ijiunge nayo kijeshi na kisiasa. Lakini Austria leo ni nchi huru yenye ulinzi wa kimataifa, hivyo nayo ingeweza kukataa. Hapo Germany ingeanza operesheni ya kijeshi ili kuchukua udhibiti wa eneo hilo kwa haraka. Baada ya hapo, shabaha inayofuata ingelikuwa ni Jamhuri ya Czech, na nchi hii ya Czech ingejaribu kupambana na kulinda mipaka yake kwa kutumia teknolojia za kisasa za ulinzi. Hata hivyo, kutokana na nguvu na uzoefu wa jeshi la Ujerumani, mapambano yangelikuwa magumu sana na hatimaye Ujerumani ingeweza kupata faida ya kijeshi. Hatua kubwa zaidi ingekuwa pale Ujerumani itakapoivamia Poland. Hapo ndipo dunia ingelitangaza rasmi kuanza kwa vita ya pili ya dunia ya kisasa. Lakini tofauti ya miaka ya 1939, Poland ya leo ina majeshi yenye nguvu, silaha za kisasa, washirika wa kimataifa, hivyo ingeweza kumpa Ujerumani upinzani wenye kutoa jasho kali. Wakati huo huo, Ufaransa na United Kingdom wangeanza mashambulizi kutoka upande wa magharibi. Hali hii ingekuwa mbaya zaidi kwa Ujerumani kwa sababu wangeanza kupoteza baadhi ya maeneo yake. Lakini kwa mshangao wa wengi, Ujerumani ingeanza kujipanga upya na kuwasukuma maadui wake nje ya mipaka yake kwa kutumia mbinu za kisasa za kivita na teknolojia za kijeshi. Hata hivyo, upande wa mashariki ungelikuwa na changamoto kubwa sana. Poland ingeanza kusonga mbele taratibu ndani ya ardhi ya Ujerumani, na shinikizo hilo lingeifanya jeshi la Ujerumani lishindwe kabisa kuhimili mapigano kwenye pande zote. Hatimaye Ujerumani ingeanza kuzidiwa nguvu. Majeshi ya upande wa mashariki yangesonga mbele na ndani zaidi ya nchi hiyo ya Ujerumani. Swali kubwa linabaki, kama vita hivi vingetokea leo, je, dunia ingedhibiti hali hii kwa haraka?